Mbona mbio? Samahani, kuna dada amefunga tanga hivi. Umemkutana kwa mbele? Mrefu kama atakufungulia mbinguni. Kani pita hapa sasa hivi yuko speed bala uwezo ukamkuta. Unamkimbiza wewe au yeye ndo anakukimbiza wewe sijaelewa. Mimi ndo namkimbiza yeye. Si yeye yuko mbele mimi niko nyuma wewe uone. Ah, amekuibia? Bora tangi nibia. Amenipita hapa si dada mmoja mrefu amenyua hivi kama nani askari wa traffic ndio. Chope chope flani hivi yani kirembo flani. Refu kajini la nyonyo moja. Kani pita hapa wapi utamkuta mbele. Kani pita muda sio mrefu kimbia. Akakufanyaje nikusaidia kumkamata? Bana kanikatisha bana mimi niko nimefika pazuri kabisa rafiki yangu. Alafu yani kaja kanikatilia. Haipendezi. Wee. Muaji wewe dada uko yani ni muaji wapi? Wewe demu sanajiuza yule mimi nimemnunua. Kahaba. Unaona? Eh ni kahaba yule nimekuta kule Vigunguti nimekuwa imeenda naye ghetto. Ehe nipe ubuyu. Na sasa ndio ile nimesimamia ukuja ile. Dakika kama ya 42 hivi na itafuta 100 hivi 50 kidogo. Wee. Shanga mtu kachomoa. Eh niacha. Kama ni hela atarudisha. Huyo kapita mbio hapo nikajiuliza. Siwezi kukubali kwa sababu mimi nilikuwa nikiwa pale penyewe yani nakwaje nitomolea. Wewe na nyumba yani. Eh? Yaani sijaelewa. Na maana amechomoka huko kwenye kati kati ya show dakika 45 kukuonyesha mwanamke akaruka. Chui. Niache. Au una zone 4? Ni moja tu ile ile 4 za wapi sasa? Yaani kichomkimbiza dakika. Jamaa mwenyewe ni kwa sijamaliza na utafuta uklasa yani ndio yeye yani kama ni kuandika pepa sijafika hata katikati. Jamaa nimetaka nikikuangalia kwa nje. Eh hey, shombe shombe. Dakika 45 unaponiona hapa labda nikwambie maana tunakutana sasa undada sasa huwezi kumkamata. Ongea na mimi sasa tuongee ana kwa ana maana akakimbia yuko faster. Unaponiona mimi hapa mpaka yani mpaka nilipofika tangu nimezaliwa nikajua kabisa huu ndio mchezo unaitwa mapenzi. Sijawahi kukutana na mwanaume anayefika hata dakika 40, yani hata 39, hata 20, tufanye 10. Yesu. Pole, tupo. Kumbe mpo. Tupo. Sasa sisi tunatafutaga yale yamejazana, unajua labda hii ndio likikukamatia. Kumbe mashombe shombe ambao mmerelax nyama nyingi. Au yani vyuma vimeshamaliza, hamna chochote. Sisi yani usione hivi nje kana na kawaida, mimi niko vizuri kwa ndani kwa menoga. Mimi nafanya tu kusikia. Lakini mimi sina gabati mtoto wa watu. Ushamlipa hela yule dada? Achana naye hata kama ashaondoka naye wewe achana naye. Ulimlipa? Ni kweli shamlipa na mimi nataka kaimalize hela yangu lakini fresh. Mimi nataka nikupe bure. Nataka nikutunuku haki ya Mungu nikashuhudie. Uko siri? Ee weka kana kwambia sijawahi kukutana na mwanaume wa design hiyo. Mimi yani sio nikuelezeje. Kuna mwanaume wangu kwanza ilikuwa nikivua tu nguo kamaliza. Oh, yani asione hata ziwa kamaliza. Hivyo unajua unanijua vizuri au unaongea tu hapa? Sijaika kushinda kule wakimbia kama wenzako. Mimi sikujui na sijawahi kuona. Ndio nataka ukanionyeshe maajabu. Na kujua nimekujulia wapi. Nataka ukanionyeshe maajabu. Tena tusihangaika tusiende mbali. Unaona unaona mnyumba kama watufaa au unaonaje huko? Nataka nakuonea huruma hivi hadi. Usinionee huruma kakaangu, mimi mwenyewe ungejua ninavyotamani hiyo hali. Sijawahi nitaongea nini kwa wanawake wenzangu. Kila siku ukipiga story mimi uso kangu zwa kafara. Nitaongea nini na sijawahi kushuhudia hilo swala. Tunapoendelea kuongea hivi na ulivyojisikia ni mimi kuo yani kakaangu mimi mzee uko tayari. Tena nikakutunuku kuweka kabiu rena kufa. Mimi sasa ina mentali. Mimi sitaki hata mia yako. Nataka nikupe yule. Twende basi tukafanye tukanayo haraka haraka. Ah, twende huko na haraka haraka. Kwa spidi na kiu. A few moments later. Tunaingia nilikuwa na mwani sasa hivi. Hamna mtu. Sasa hivi ndo naogopa kwa sababu ya kwa niangalie. Mtana majirani zangu mama aibu. Hey, nimechafuka. Hey jamani wewe kaka. Kama ujewa suni yake mie ndani. Eh? Usi nunue wawo kununua wako buguruni soa zuri. Mwati ya? Mwawo uje. Yani nimeenjoy kiasi kwamba. Sijui dunia ningekuwa na uwezo ningekupata bahari umiliki wewe. Na samaki watu walioko mle ndani. Sema ndo sina tu uwezo jamani nataka. Kwa mara ya kwanza tangu nimezaliwa naweza nikalifanyia birthday ili swala. Jamani tarehe fulani siku fulani mimi nilienjoyishwa na mwanaume fulani. Na kata keki watu wale. Mwazatu kama sisi ni wachache sana dunia. Ndiyo. Unajua ndio nami nataka nikwambie kweli. Sikia sasa nikwambie. Unaona? Na hizi nguvu ni za kawaida. Una mijini? Sio jini. Mimi nikwaga na nani mwanzo nilikuwa nafanya sana maana nini? Najichuachua ovyo ovyo. Eh. Unaona nguvu zangu kidogo zilikuwa zimeshake. Ndio. Sasa nikawa nimewatafuta kuna watu nika tipa poda. Unaona? Kwa hiyo nguvu unayoona hapa ni nguvu ya tipa poda. Sasa tipa poda huyo nani wakati mimi nilikuwa na wewe kwenye mijani? Tipa poda ni dawa ya nguvu za kiume. Ah, dawa. Unakuta bei unaenda mara moja tu, unashindwa kurudia labda dakika mbili tu chali. Njomba pala nasimama legelege. Ndio vibwangu ninavyokutana navyo mimi. Kumbe dawa ipo. Mimi nilikwaga hivyo mwanzo. Kama sijajua lakini baada ya kutana tipa poda, nimetumia dawa ni doses 8 tu. Ukishatumia tu mara moja, pa! Unapona kabisa. Yaani kwani usiniambie.
Unasimamia ukute, yani ukikamata wewe simuone wewe hela shule kile. Sasa ninawapataje? Maana mimi nina maokoto yangu na vidanganga lakini sasa ndio hivyo ninawapataje watu pamoja kwanza. Wanapatikana kwa sababu namba zao zipo YouTube ukiangalia zipo matangazo yanapatikana yani sehemu zote sipo. Yaani kila sehemu matangazo yapo kibao tu kuhitaji na watatu. Wa kwanza kumpelekea dawa kakaangu binamu nilikula naye show kumbe maajabu bwana. Wale mwenye nyumba yangu naye maajabu bwana. Jamani ninasemaje na wake zangu? Tipo akoda ndio habari ya mjini. Hapo kwa ncheke. Jamani, kuna laa yake mwanaume kumfikisha mkeo. Lakini pia kuna laa yake mwanamke kuenjoy tendo la ndoa. Sasa hivyo vyote vinapatikana kwa kutumia tipa wa poda. Mwanaume ukijiona una kichefu chefu cha tendo la ndoa, ukijiona unawahi kumaliza, hujisikii vizuri, dawa ipo. Wapigie simu tipa wa poda, watakuhudumia. Na pia kwa sisi wanawake, jamani hatujaachwa mbali. Dawa tumeletewa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajiona kwenye tendo la ndoa, unasikia maumivu, usikii hamu, kila kitu kwako vurugu, unajihisi kama sio mwanamke kamili, dawa ipo na inatibu na unapona matatizo yako yote na yenyewe nayo wewe mwanamke unampigia tipa wa poda na wewe mwanaume unawapigia tipa wa poda. Wote tunapata tiba, wote tunapata huduma. Tipa wa poda ndo habari ya mjini. Usiuze roho, usikate tamaa. Dawa zipo na zinatibu. Matatizo yanatibika kwa kutumia tea power powder.